Hii ni Moto TV Tanzania. Madhara ya minisketi kwa vijana. Sikia. Muulize jirani yako, hivi nani alibuni minisketi? Zile sketi fupi zinazovuka magoti kwenda juu, muulize kama anajua. Muulize haraka haraka. Nani alibuni na kwa nini alibuni hizo nguo? Msikilize mbunifu ili vazi anavyosema. Minisketi zilibuniwa na Mary Quant ambaye ni mbunifu wa mitindo ya nguo kutoka Uingereza. Kwa maneno yake mwenyewe, Mary Quant aliwahi kunukuliwa na gazeti la People Weekly la Uingereza Aprili 4 mwaka 1988 akisema kuwa lengo lake la kubuni minisketi, hizi nguo zinazovuka magoti na kwenda juu, zile sketi zinazovaliwa na mamama zetu na dada zetu na wanaingia nazo katika mikutano ya ibada, wanaingia nazo katika sehemu rasmi. Huyu mama alisema alibuni minisketi kuwapatia mavazi wanawake ambayo yatawafanya wanaume wajisikie kuvua nguo mara moja. Yaani ukimuona mwanamke aliyevaa hivyo, alibuni minisketi ili wanaume wakiona ile minisketi waweze kuvua nguo mara moja. Sikia. Mtu huyo anaendelea kusema katika gazeti lake kwamba alibuni minisketi ili wanaume waweze kujivua nguo mara moja. Lakini anasema katika gazeti jingine la Business Week la Marekani Juni tarehe 8 1968, Mary Quant huyo alielezea kuwa alikuwa anabuni mitindo ya nguo ili kushtua. Mwambie jirani yako, na wewe unashtuka. Alibuni ili kushtua watu, na alieleza kuwa kama nguo haziwezi kufanya uvute watu, basi nadhani kununua nguo hizo ni kupoteza pesa tu. Mwisho wa kunukuu. Yaani kama mtu atavaa nguo alafu isikushtue, amepoteza pesa yake bure. Mbunifu huyu wa minisketi anasema. Na alipoulizwa na gazeti la Reader's Digest la Juni 1967 kuhusu mitindo, alisema maneno yafuatayo. Anasema, kwa nini mitindo ya nguo kubuniwa na inawapeleka watu wapi? Majibu aliyojibu ni jambo moja tu, alijibu inawapeleka kwenye ngono. Kwa hiyo wanaovaa mavazi hayo yanayowaacha wazi watu uchi, nia na madhumuni ya wavaaji ni kupeleka wewe kwenye ngono. Changamka mwanangu wa kiume, haleluya. Changamka, kuwa macho. Watu wasichezee akili yako bila sababu ya msingi. Mbunifu mwenyewe anasema haya. Namalizia, anasema kwamba katika mahojiano mengine na gazeti la New Week la Novemba 13, 1967, Mary Quant alieleza kuwa mwanamke yoyote anayeheshimu sheria kwa mazoea ya zamani alikuwa anasubiri hadi giza liingie ndipo alale na wanaume. Kuna wasichana wengi ambao hawawezi kusubiri hadi giza liingie. Nguo fupi ni kwa ajili ya hao. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo wale